Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Bado tumo katika surah al-Hashr na aya za mwisho mwisho inshaallah. Tukitizama aya ya 18 ambayo tumeshaelezea kwa kirefu. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighad wattaqullaha innallaha khabirum bima ta'malun. Tumesema aya hii wito kwa waumini, enyi mlioamini. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha, nasiha ilahiya. Mwenyezi Mungu anatunasihi kwa kutuambia, enyi mlioamini. Madha mmeitwa kwa nyie mlioamini, basi Mwenyezi Mungu ameshakupendeni, amekutieni katika waja wake anaowapenda. Na kwa hivyo ukisikia wakati wote, enyi mlioamini, ujue kwamba jambo la kheri, amri inataka kuletwa au katazo, mataka kukatazwa na kwa maslaha yenu, ili mpate radhi za Mwenyezi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Anatuambia tumche Mwenyezi Mungu, ittaqullaha waltanzur nafsum ma qaddamat lighadin. Na nafsi ya mtu yeyote yule itazame. Ikiwa ni walioamini wanaambiwa hivyo kwa sababu imeanza anidaa lilmuminin, wito huu kwa waumini, alladhina amanu, basi lilmuminina. Lakini ilipokuja mfumo mwanzo, ittaqullaha, mcheni Mwenyezi Mungu nyote nyie mlioamini, hii ni amri kwa Mwenyezi Mungu. Lakini baadaye akatoka katika mfumo alladhina amanu ittaqullaha, mfumo wa jamu wa wingi, ukaja nini, waltanzur nafsun, nafsi anaihutubia nafsi peke yake. Na hii nafsi ya mwaliamini na asiamini na azingatie, aitazame nafsi kesho atapofufuliwa, nafsi itazame ma qaddamat lighad, atizame alichotanguliza, atambura, atizame na mtaibu, atizame ataona, ndio ataona ala insan an yanzur fi sahifatihi, atizame katika vitabu vyake vilivyokuandikwa amali zake, sahifatu amalihi, sahifa za amali zake. Huwa la yara sahaif, taban hataweza kuona. Kwa nini? Kasema iko katika mikono ya malaika. Ma yarfidhu min qawli ila ladayhi raqibun atid, chochote anachokisema akitamka tu kauli, raqibun atid, wanaandika ikiwa chema ikiwa kibaya. Ndiyo sahifa katika aidi safaran kiramin barara hafadha kataba, haya katika majina yaliyotumika ya malaika wenye kuandika na kwenye kudawi na kuweka ripoti zote hizi. Walakin asitazame kwa mtazamo wa macho, atazame kwa mtazamo wa tafkir, akumbuke yale yote aliyotenda katika mazuri na mabaya, yatakhayyal wayataamal, akae imagine, na kisha atulie, atulize akili yake. Jamani, mimi ninakwenda wapi? Maisha yangu yaliyopita, miaka kadhaa haya yaliyopita, nilikuwa nikifanya hivi nikifanya hivi nikifanya hivi, na ya mema nikifanya hivi na hivi na hivi. Je, haya mema niliyofanya na yale maovu niliyofanya, taati na maasi, yanalingana? Basi lazima ayafanye kama ni madogo yale mema aliyofanya. Yastaqlil sadaqat, yaani kama kwamba ile sadaka zote hata kitoa kwa mamilioni ni kama kitu kidogo, hajatoa kitu, ili apate nguvu ya kutoa zaidi. Aone kwamba yeye kafanya taksir katika kusoma Qurani, katika ibadati, taati zote, yastasghir taat, lazim azifanye kama kwamba kidogo, kwa hivyo apanie. ولربه فليرغب فإذا فرغت فانصب ولربك فارغب, يعني بنيا kwa kutaka kusogea kwa mula wako zaidi, kwa ibada zaidi,
na kujipendekeza zaidi kwa taati zaidi. Hivi tunataka manake ni basi ajaja bure bure watanguru nafsu makadama tigaji ije kwa hivi hivi tu. La, unatakiwa fanya kitu. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema nini? Amesema al-kayis. Al-kayisu man dana nafsahu wa amila lima ba'da al-maut. Al-kayis man dana nafsahu, الكيس من دان نفسه وعمل لما بعد الموت يلمت من يكوبي ما كلياك تمام الخصاء أكو جوا ما بوليبو بس يولي أليكو أنا يتهم نفسياك أنا يتهم نفسياك بالتخصير والتصغير نفسيانكو من فين ولا سيفاتي جوت الهزيمة ونيني أبتموي وكونيني كفاني زيدي هو يلو كيس الكيس كيس فطن من المويل يتميك سانا كالكيرابي يعني منتو من يكتنبه لكو زنغتية لكو اعتبر كبت عبرة نمفنزو كتكنا نجينة هو يمتو أن يتو المسلم المسلم لا بد أن يكون كيس فطن سيو كيس كيس يعني كيس يعني مفوكو لكن كيس يو كيس يشد إنكو أمتوليه وكيرياك متوليه تمامه يعني na fatin mtu mwenye kufahamu mambo vilivyo hasa hata wengine waarabu wapenda kufanya maskara kais kais fatin wasema kis qutun kufuko wakatani la alkais katika hadithi ya mtume sallallahu alayhi wasallam man dana nafsahu anaidhalilisha nafsi yake kwa kuituhumu kwamba hajafanya chochote katika amali za khair jua kwa kafanya kama jabal uhud lakini anatumu kwamba hajafanya kitu dini apate nini apate nguvu ya kuongeza wa amila lima baada almaut ana yule alkayis yule aliyotulia akili yake anafanya amal mabada baada ya kufa je itakuwa hali yangu vipi mimi sijajiandaa bado ipanie sasa hapo ndio nakuja nini walitanzu nafsu ma qadamat ghad jamani nalipiti tena na muhimu sana haya kwa sababu ghair kayis mtu yule ambaye ambao wengi wako katika hali hii kwa sababu qalilun min ibadi ash-shakur wa qalilun ma hum ni kidogo walio kuwa kayisun fatin lakini wengi ghair kayis ghair atumia akili yake huyu anaona yatamanna min Allah al-aman atapata amani na salama atamjalia toba dakika ya mwisho afi Mwenyezi Mungu ampokee aende peponi na huku anafanya yale aliyofanya kama kwamba kafanya makubwa yanatosha kumtia peponi. Sasa huyu ni mtu asiyetumia akili yake, anaona yuko katika amani na kwamba Mwenyezi Mungu atampa umri mrefu, alamu atampa taufiki na tauba dakika ya mwisho baada kisha kwa mtu mzima. Hadha huwa alajiz. Mtu kama huyo tafikira zake ni mbaya, hajaifahamu maana walitanzu nafsu ma qadamat ghad khasa wattaqullaha mcheni Mwenyezi Mungu asikilileta mara mbili yaayuhalladhina amanu wattaqullaha walitanzu nafsu ma qadamat ghad aftina kaja wattaqullaha tena ya rab kwanini ya mbili ucha Mungu ni mkubwa anahimiza katika aya moja mara mbili kunena nakwambia inna Allaha bima khabirun bima ta'malun anajua yote fanyeni tu naam anakupururia tu kama unataka moto basi endelee hivyo kama unataka pepo ittaqullaha wattaqullaha hali mara mbili yote katika kutuhimiza tufanye kazi hapo ndio unakuta aya kwamba tena bado kuambia ucha Mungu anakuambia la takunu kalladhina nasallahu fansama anfusahum wamezama katika dunia yao, wamezama katika maasi, wamezama katika vitendo vyao, ndo hao ghair kais. Mi kisha kishafika utu zimani nitatubu Mwenyezi Mungu atatakaba wangapi wametubu dakika ya mwisho? Ndio subiri tu, tutashtukia ghafla mauti yanakujia, alafu tasana majuto tena. La takunu kalladhina nasallaha, ukiwa msahau Mwenyezi Mungu, kalladhina nasallaha waliotajwa hapa wanafiki alkitabu waliokwenda kinyume na maelekezo yao, maelekezo ya vitabu vyao na maamrisho ya vitabu vyao, wakakufuru, wakavikufuru vitabu vyao, maana wangelivisaliki na kuifuata wangelikuwa kama Abdullah ibn Salam alikuja kastimu
kwa sababu kitabu changu ninamjua mtume atakayekuja ni sifa zako wewe ya Muhammad ashhadu la ilaha illa Allah ashhadu annaka Muhammad annaka rasulullah akasimu kwa sababu Allah anathibitisha kauli hii alladhina atainahumul kitaba ya'rifunahu kama ya'rifuna abna'ahum wale tulipa vitabu wanamjua vizuri mtume wetu Muhammad sallu ala nabii Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wanamjua vizuri kama ya'rifuna abna'ahum akasema Abdullah ibn Salam naam ninakujua kama ninakujua watoto wangu wa ma'rifati li Muhammadin ashad kumjua mtume ni zaidi hasa kuliko watoto wangu watoto wangu sitoka alipowazaa tu lakini kabla kuwazaa na baadaye yote tunasoma katika vitabu vyetu yamejaza yamejaa maelezo yake atakuja wakati gani na katika sehemu gani mji uliojaa mitende na kadha atakuwa hadina sifa zote zimetajwa katika katika Taurati na katika Injili mitajwa kwa hivyo ni lazima alikufa imeshakuwa na kijana mtoto bado ana miaka sijui 10 12 na ami yake Abu Talib amemchukua katika msafara alipofika Basra kuna rahib kule mtawa rahib huyu Bahira akaambia mrejeshe mtoto huko kulikotoka kaambia wewe nani kama babake ambaye si babake babake kumzambela ehe kwa sababu huyu mtoto huyu babake kafa na yuko tumboni vitabu vyetu vinasema hivyo eh ndio kweli miami yake sasa kwa sababu wingu aliona anaofuata hivyo kweli huyu mtoto kwa heshima yake kafanya karamu kubwa pale palipikwa biriani biriani kwa lugha sasa ni palitengenezwa hafla wakakaa kumbe kakaa katika ngamia ngamia kwa kambia huyo mtoto kwa Buhera kaalika kwa group yote ya msafara ule kambia huyo mtoto kwa kwenye hafla nimefanya kwa ajili yake huyo mtoto heshima atakayekuja kuwa mtume mrejeshe na mhifadhi Wayahudi wanamtafuta bure hebu tazama yani hajaja bure lazima atenahu kitabu yaarifuna kama yaarifuna abnahu bibi Amina bibi nani huyu Halima Saadia aliku baada kumchukua miaka 2 akaona baraka katika aile yake na alafu akaongeza miaka 2 akachukua tena kumlea unajua zamani akipeleka watoto wao katika majangwani kupata fasaha ya lugha na kutaka kunini ukakamavu wa kuishi wanajifunza katika ule umri mdogo wa miaka 3, 4, 5, 6 anapata katika saha jangwani zaidi kuliko katika Maka ndani town au sio sasa town pale upate sifa za kule akishaleleka akishapikika yule mtoto huja tena akachanganyika lugha ishaanza kusema maneno mazuri akamchukua mwaka 5 au 6 mara 3 miaka 2 ana renew contract alipotaka kuchukua kabiano kurejesha mtoto wenu maana sikio anatafutwa atakuli subhanallah kwa hivyo hapa wala takunu kaladhina nasullaha wamesahau wahaitaki akhira na Mwenyezi Mungu ameacha wamewasahaulisha fansama mfuzo hao tena ndio humulfasikuna kama tulivyoelezea tunakuja katika aya yetu 20 leo la yastawi ashabu nnari wa ashabu janna ashabu jannati humulfaizun la yastawi naam la yastawiyan makundi mawili hawa ما هيا ما كل ما ويلي هيا أصحاب النار نا أصحاب الجنة نعم يتنقلزوا أصحاب النار قبل أصحاب الجنة وكسباب ما يلزوا أن يوم وكوتا لكو أصحاب النار هاوا أمباو ديو أمباو مزيمكم هيتا الذين نص الله فأنساهم أنفسهم هاوا وانا يجوا بزوري ديني وانا يجوا كوجا كوتم محمد صلى الله عليه وسلم وانا يجوا نوينزاو ونافك هاوا موتي هاوا هاوا hawezi kuwa ashabu nari hawa washakarili hapa mizimko ambao ni ashabu nari sura hii imetaja wengi almunafikuna wa min ahli kitabi bali nadhir na wengineo na shetani katajwa hawa aina tatu zilizotajwa hizi ni aina za ashabu nari kwa hivyo hawa la yastawi ashabu nari utakujua kwa nini imetanguliza nari kabla janna na kwa sababu kuna maelezo ya janna baadaye itakamilisha usilete janna kwanza wanafadhilishwa janna kabla nari lakini la mtoe kwanza pembeni ili tumfae tu tujifarague na nini na kueleza ashabu janna nini ndio kwa hivyo hapo unapata kwa nini kutambulizwa kwa ashabu na nafikiri umefahamika la yastawi hawawi sawa ashabu nari watu wa motoni almusahaba daima nulazama kuwa pamoja naye pamoja wakati wote
Kwa hivyo watakuwa ndio katumika khalidaini fiha, watakuwa nini, wote wakukaa milele katika moto. Fakana aqibatahuma annahuma fi nnari khalidaini fiha. Kwa hivyo hapa khalidina fi nnar wa huma ashabu nnar, takriban maana moja, wakae milele. Inaleta maana muda mrefu wakuni wakukaa katika moto. Ndio wenyewe sahibu albayt, maana yake ndio mwenye nyumba, ndio anayekaa muda wote, miaka yote yuko katika nyumba yake. Sasa hiyo ndio maana yake suhba, kuwa pamoja na na ashabu nnari la yastawi maa ashabu janna. Kwa nini? Kwa sababu ashabu jannati humul faizun. Ashabu janna humul faizun, naam, ashabu jannati humul faizun. Hebu niambie, vipi tutakuwa sawa katika kuishi kwao na katika kufa kwao na akhera, wakati wote wako tofauti? Naam, la yastawun. Allah anasema nini? أم حسب الذين اجترحوا السيئات أن نجعلهم كالذين آمنوا وعملوا الصالحات سواء محياهم ومماتهم ساء ما يحكمون. أم حسب الذين اجترحوا السيئات ونفكر ولو فني ما أوبوا أن نجعلهم كالذين آمنوا توفني سواء na wale walioamini, waamilu salihati, na wakafanya mema. Amanu wa amilu salihati, na hizo sifa mbili zikitimia, aliman wal amalu salih, ndio inampeleka peponi. Illa alladhina amanu wa amilu salihati, halafu baadaye wakaongeza zaidi, watawasa bilhaq watawasa bisabr. Aliman wal amalu salih, sifa mbili kubwa za kumpeleka mtu peponi. Sasa hao waliofanya sayiat wamefanya amal salih? La wallah, au imani au regarega. Am hasiba alladhina ijtarahu sayiat, wamechuma madhambi chungu zima. An najalahum, tutafanya wao kalladhina amanu wa amilu salihat, iwe sawa na mahyahum, kuishi kwao duniani iwe sawa na wale hawa na hawa. Wamamatu, kufa kwao utakuwa sawa na kufufuliwa kwao utakuwa sawa. La, hukumu rongi kabisa. Saa ma yahkumu, hukumu sayi, hukumu yao, uamuzi wao unaotoa ni wa uongo mbovu, si sahihi, kwa sababu la yastawiani mathala. Naam, hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hawezi kuwa sawa abadan. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa la yastawun. Afaman kana mu'mina, katika surati Sajda, aliyekuwa mu'min atakuwa sasa aliyekuwa fasiq? Na huku aya inatuambia nini? Ulaika hum lfasiqun wala takunu kalladhina nasu llaha faansahum anfusahum ulaika hum lfasiqun, kharaju ani ltaa, wametoka katika taa. Afaman kana mu'minan kaman kana fasiqa la yastawun abadan. Hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, abadan, hawezi kuwa sawa. Kwa hivyo la yastawi ashabu an-nari wa ashabu al-janna inda Allahi, siwan kan fi dunya au fi al-akhira, mahyahum wa mamatuhum. Mahyahum yani katika kuishi kwao duniani, wa mamatuhum na kufa kwao na kufufuliwa na kukaa milele motoni, waliyadhu billahi, mizunguko tuepushe na Allah majina minanar. Haiwezi kuwa la fi dunia wala fi lakhira kuwa yastawiani abadan. Amman huwa qanitun ana alleili sajidan wa qaiman, atakuwa sana kafir? Qanitun ana alleili, anaomba dua, anakinyenyekea, anakisali, qaiman sajidan wa qaiman, anasujudu akiinuka katika sala zake za qiyamu leili. Kwa nini anafanya hivyo? Yahdharu lakhira, anachukua hadhari kubwa na akhira, asija katiwa motoni. Wayarju rahmata rabbih, na huku anategemea rehma Mwenyezi Mungu. Tatajafa junubuhum ani almadhaji, anaondoka magodoroni kwenye magodoro yao akiinuka kwaja kusali. Tatajafa junubuhum ani almadhaji yaduna rabbahum khaufan wa tamaa, khaufan, usijokatiwa motoni.
وطمعا طمعا برحمة الله وفضله إلى يوبيبوني لازم ما يجي ما يجي الخوف والرجاء زي السبامبا هو كنا موجب ميزمونجو نهو كنا تجمع رحمة زاكي رحمة يسبيدوكي أمباك أمباك وكزاما كتكنيني كتكما أوفو نخوفو يسبيدوكي أمباك أمباك وكفكيري كمبوي ونكونا موتوني زي بالانس لازيما أمبو ما يجي أيه بالانس لازيما ndo hapo useme kayis unfatni kama ndokusema almumin lazima we kayis ajue kwamba rehma za Mwenyezi Mungu nyingi wasi'a naam kwa hivyo la yastawi ashabu nar wa ashabu janna inda Allah ashabu janna hum alfaizun faman zuhziha anin nar wa udkhila aljanna faqad faz hum alfaizun atakayezuiliwa asitumbukie katika moto alaf baada ya njojo unakwenda api na kama ulikuwa katika la shafa hufrati minan nar wako katika ukingoni wa shimo na kuingia motoni eh alaf baadaye waka yesh kama wale walotaka kupigana wakati wa mtume sallallahu alayhi wasallam baina waislamu wa muhajirin wa ansar Mwenyezi Mungu akaambia liama taqwa haqqa tuqati wala tamutuna ila antum muslimun. Walosio kama wale wamefika manini wakaendekeza hamiyatul jahiliya mori za kijahil wakataka kutoa panga kupigana wa rasul fiku na mtume kwa pamoja naye anakuwa mfano wake kama yule ala shafa hufrati minan shafa ukingoni wa hufra shimo minan nar Manake ule udongo wake wa kukingoni ukigusa kidogo ukiteleza udongo unamungunyika unatumbukia na unazama. Hiyo ni maana kesha mahali karibu na kutumbukia motoni. Fa anqadhakum minha Mwenyezi Mungu akakuokoeni akakutoa kujishia. Hiyo maana mazuhzi hani nari wa shajana. Yule atakayezuiliwa asiingie motoni. Halafu akatumbukizwa peponi. Katika jana faqad faz. Ulaika humul faizun. أصحاب الجنة هم الفائزون وإيبو أوزكوا سوا كبسة الفائزون ميزمك ونرذيك لأن أستيري في الآخرة وكوكوا عذاب يموتوني ويظلهم الله في ظله يوم لا ظل إلا ظله أنا أتيتك كفولي شاكي كفولي أنباتي وأكون كنجيني ظل العرش حيث لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا hakuna joto hakuna baridi hakuna chote huko isipokuwa hali ya hewa special ya huko halafu hapa baada hapo washatajwa ashabu janna humul faizun inakuja aya naam aya yenye kutaka mazingatio makubwa sana aya لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون لو أنزلنا كي تمستحيل كوا لكن من زمون قوانا توبا بيشة تتزامي لو إنجلي كوا هي بي لو أنزلنا هذا القرآن تنجلي كوا تميشو شيء قرآن لو أنزلنا هذا القرآن على جبل طبعا أنزلنا سيو أنزلته نبقو جنون الجمع لو أنزلنا لو إنجلي كوا تميشو شيء إن نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون جمال القرآن وإنه لقسم لو تعلمون عظيم إنه لقرآن كريم في كتاب مكنون لا يمسه إلا المطهرون فلا أقسم بمواقع النجوم أنا أبغى ميزمون كوبو لوكيشن زانيوتا وإنه لقسم نكيابو كيكوبا
lau taalamuna kama mgelijua lau mnakuja tena hapo Lowassa, lau mgelikuwa mnajua, maanake amtujua maisha yenu kwa kadi mtakapopima mamaka inajua mna anajua. Hebu anaambie Najma ile unayoona pale, huoni Najma au sio? Unaona mafuta yake ilipokuwa pale, ilipotoka miale ya miangazi mwangaza wake hata kukufikia kwa jicho lako, imetembea miaka milioni ngapi, miaka elfu ngapi, miaka mingapi, kufika pale nyota iko pale, huoni? Basi ile mauka yake ilikuwa pale, ilipotoka mwangaza mpaka kwenye jicho lako, imeshatembea pengine, imeshakufa pengine, ishatoweka, ishaondoka, au sio? Kullu shay'in halikum, kila kitu kinaangamia, ikiwa ina uhai si aina uhai ila wajha. Kwa hivyo kila kitu kina muda wake, life span yake, muda wa kuishi. Pengine nyota ile ishatoweka, pengine nyota ile iko location nyingine, eh. Fala aqsimu ma'ata nujma innahu laqasam law ta'lamuna azim. Taiki hapo chote hichi ya Rabb cha nini? Innahu laqur'anun karim. Qur'ani fi kitab, katika maandishi maknun yaliyofichwa na kuhifadhiwa kabisa. Ila basi kuhifadhiwa kwenye la yamassuhu illa almutahharun. Hakuna anayegusa vitabu hivi ila almutahharun, waliotakaswa na Mwenyezi Mungu, sio almutahhirun wajitakasa wenyewe, almutahharun min qibali Allah. Halafu hii Qurani hii mkashushiwa nyie, huoni vipi kukirimiwa kwenu na Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala? Walaqad karamna bani adam, kumletea Qurani. Qurani hii law anzalna hadha alquran ala jabal, ingelikuwa Qurani imeshushwa katika jabali, law anzalna, sisi tumeshusha. Allah subhanahu wa taala anataka kuelezea tauhidi na kuelezea utukufu wake, kwamba yeye ni mmoja, sio wengi. Ama usije ukachukua law anzalna sisi tumeshusha na tuko wengi, ah. Pale anasema innani ana Allahu la ilaha illa ana, sio nahnu, eh? La ilaha illa ana fa'budni wa aqimi salata li dhikri qul huwa Allahu ahad, ahadun wahidun la yatajazza, ni mmoja asiyegawika. Al ahad huwa al wahid alladhi la yatajazza, ni mmoja asiyegawika, hawezi kuwa tatu. Trinitarians wanasema Mungu watatu, God the Father, God the Son, God the Holy Ghost. Mungu la yatajaza, huwa al-ahad. Jawabu lake huwa al-ahad. Wala taqulu thalatha, intahu. Msiseme watatu. Stop. Wallahu ahad. Wahidun. Moja, la thnani wala thalatha. Ahadun la yanqasim. Hagawiki. Kwa hivyo hapa, law anzalna, kushusha kwake. Imetumika sighatu al-azama utukufu. Liamna zimechanganyika, ijtamaa sifatu llah katika kuteremsha maneno haya, katika kueleza maneno haya, katika fi inzali lqurani zimechanganyika sifa zote za Mwenyezi Mungu, sifatu lkamal wa sifati lilm wa sifati lhikma wa sifati lizza, utukufu, sifati si zote sifa za Mwenyezi Mungu zimo zimechanganyika katika Qurani. Na hiyo ndio problem kubwa baina ya waumini na wasio waumini, adhabu, problem kubwa kabisa Qur'an. Na ndio kwa maana, kwa nini imekuja yeye kama masala za Qur'an pale pake, ndio hawajaifuata maamrisho yalokuja, hikma zilizokuwemo, mateke nini, makatazo yalokuja ndani yake hajataka kufuata. Kwa nini problem kubwa baina ya waumini na wasio waumini Qur'an? Eh? Kwa hivyo problem hasa ni nini? Ndio kwa maana ikawa la yastawiyana. Eh? Hawezi kuwa sawa. Na problem kubwa, eh, qadhiya inzal Qur'an ndio qadhiya iliyosababisha farq baina almu'minin wal ghayr almu'minin, la yastawiyani mathala, hawezi kuwa sawa abadan. La yastawi ashabu an-nari wa ashabu al-janna, ashabu al-jannati hum al-faizun. Kwa hivyo Qur'ani hii Mwenyezi Mungu anasema ingelikuwa imeshushwa katika, tahayyal, hebu kafikiri. Eh, tufikiri ingelikuwa ile jabali limetiwa akili, alafu ikaambiwa ile jabali nini, eh, jaribu kusawiri yani katika akili yako, alafu kapo akili, alafu kashushua Qurani, jabali gapeni, eh, la raaitahu nini khashian, itaonekana unyenyekevu wake. Wacha hivyo tu, mutasaddian, taka kupasuka. Min khashyati llah, lakini binadamu kama jiwe,
binadamu kama jiwe, bali huwa ashadu kaswa min alhajar, bali zaidi kuliko hata jiwe kwa ugumu wake. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kamjalia mtume wake wa kuweza kubeba hii Qur'ani, kumjalia uwezo mkubwa kuliko hata uwezo wa jabali. Ingelikuwa imepewa akili ikasikiliza ikawa imeshushwa kwa ajili yake jabali, basi mtume sallallahu alaihi wasallam katika kukirimiwa kapewa uwezo wa kuweza kubeba Qur'ani hii katika kifua chake. Anzalna hadha Qur'an ala jabali la ra'aytahu khashi'an mutasaddi'an. Kwa hivyo hawezi kupasuka mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini khushu' inakuja min khashyati llah. Hii mifano, tilka amthal nadhribu linnas, mifano tunapigia binadamu wakae wakatafakari. Pia tutaendelea shaza kuelezea zaidi kabla tujaenda aya 21 na 22. Wabihadha naktafi, wallahu aalam. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.